Gesusu, Nyacheki, Nyamache, Kenyenya, Ogembo, Nyamarambe, Etago, then Isecha, Iabe, Liana, Iranda, all those facilities. Na nimesema, yule daktari ambaye amesimamia hapo kama afanye kazi, tafadhali toa yeye. Kuna madaktari wengi wanataka wapata allowances na wafanye kazi. And they are ready. There are so many doctors who want to be SMHs. I want to give a classic example. Level 4 Ogembo. I had a doctor who was a SMH. Anakusanya pesa 1 million, 1.2 million. Ananiambia, Governor, tafadhali, I am going to improve. I gave him a whole year. He improved, I think, from 800 to 1.2. Nikatoa yeye. Baada ya kutoa yeye, the current officer there is doing 4.5 million. The same case na hapa. Wakati lingia, they were doing 47 million. Today, Dr. Marita, you can confirm, they are doing 200 million. Kwa hivyo kuna wakora hapa, lazima tukanyagane na wao.